Wangapi wanakubali? Tuko tayari. Kwa hivyo nikisema arambe, tunasema UDA. Arambe! UDA! Arambe! UDA! Arambe! UDA! Nikisema UDA, tunasema wera ni wera. UDA! UDA! Tunatengeneza barabara ya kutoka Samari, kuteremuka mpaka Pioneer kule chini. Iyo barabara vile vile tunawatengenezea. Kwa sababu tulikubaliana wakati tunajenga barabara za Kenya. Si mnakumbuka Big Four? Tukapanga mambo ya ajira ya hawa vijana ndani ya Big Four. Tago one man, one shilling. Etiguo. Muranga twagi yetu te milioni igana ria 50 tugeothe ria 4 milioni ya guru. Theno eku dati dekire ya PCA. Nilikosea ama sikukosea? Mikono kwenye hewa. Saba saba. Madhiaga Murang'a Rural kana kuria twetaga Murang'a Town na thibitari ici ni ciyurire. Turenda mwatuthura tumwakire thibitari njeru.